Yo bro, semaje? Ike nyamu nalialia kusota na niko na ma business ideas. Zikamu bro. Hii deal tutaifanya miwe na jonte unajiki. Tutakomboa kivani hivi na tuchwani ukutao. Tuende tuchukue majamaa kaa 10 hivi homeless unajiki. Majamaa homeless tena? Sasa utulie, au majamaa homeless. Tutawambigia mafoods na masnacks wakifanya tuje tunadai. Hey bro, kwani unadai kuwafanyaje? Sasa urelax, sasa ukimani yako na kamera smart, tutawarekod wakipigana. Kupigana tena. Itakuwa kama boxing. Mwenye anashinda, tunampea masnacks. Alafu saju tunarekord kipost YouTube. Masponsor atatutafuta. Ah, walai. Mwazena cheesy.